Wasahu hapa na kusogezea habari za michezo na burudani, nikilianza na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe linasema hawatapumua. Ramovic aeleza mkakati wa siku 8 mazoezini. Mwisho wa enzi, Arteta ataka kutoa ushahidi. UEFA kesho Jumanne, Sporting CP watakipiga na Arsenal saa 5 kamili usiku, Estadio Jose Alvalade. Fadlu Bravo inafia hapa. Wabongo mguu sawa gofu Morocco ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Mgunda alia na striker wake. Sila anza mikwara. Habari hizi zimepewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye linasema Simba ya tamba kwa tandika wa Angola kombe la shirikisho. Yanga yaitia mkwara Al Hilal, mashabiki waitwa kwa Mkapa. Ni habari pekee zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira. Habari Leo upande wa michezo lenye linasema Simba Magdalena watamba Afrika, JKT yaichezesha Kwata Prisons, Shime awaza makubwa W Afcon, sekta ya filamu ni ajira, kombe la Samia Kagera la hamasisha uchaguzi. Ni gazeti la Habari Leo hili kwa Jumatatu ya leo. Naliangazia gazeti la Uhuru lenye linasema Yanga ni ubabe tu Afrika. Verstappen bingwa wa dunia Formula 1. Mpenda ampania Muafrika Kusini. Kibabe sana Taifa Stars. Yanga Simba Sports Club kitawaka kimataifa. Ijue ishu ya Kamivinga, Guardiola afunguka. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uhuru. Haya, naligeukia hapa gazeti. Kuna gazeti hapa limenikimbia. Naligeukia gazeti la Wamachinga Sport lenye linasema Simba ushindi mechi ya shirikisho zawadi kwa CEO. Ramovic apewa makali dirisha dogo. JKT arejea ligi kuu kwa kishindo. Minziro aomba utulivu Pamba Jiji. Tabora United Singida Big Stars kuchezwa leo asubuhi. Tawa yashika nafasi ya 3 Shimuta. Haya, ni gazeti la Wamachinga hili. Naligeukia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo lenye linasema Ramovic apewa mtihani wa kwanza. Kocha mpya Man United amtaka Victor Gyokeres. Dodoma Jiji yaila kichwa KMC bao 2-1 Jamhuri. JKT Tanzania yaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prisons. Ni gazeti la Mwanahabari hilo. Jamvi la Habari upande wa sport lenye linasema Kamara ajenga utawala wake. Ni ndani michezo 11 tu akiitumikia Simba Sports Club. Kocha mpya kuja na mtindo mpya kimataifa Yanga. Dodoma Jiji yaibamiza KMC bao 2-1. Harmonize afunguka kuchukua tuzo za Grammy. Ni gazeti la Jamvi la Habari hilo. Naliangazia gazeti la Maono upande wa michezo lenye linasema kusema na kutenda. Habari kubwa hapa inasema Yanga na Al Hilal kumaliza ubishi kesho kwa Mkapa. Simba yapania kuipiga goli nyingi Bravos FC Dar es Salaam Jumatano Novemba 27, 2024. Man City yachapwa bao 4-0 nyumbani kwa Tottenham EPL. Ni gazeti la Maono hilo. Haya, naligeukia hapa upande wa michezo linasema wanaume wa Tanzania kazini CAF. Ni habari pekee iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili. Na haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.